heshima sana, nataka msimame tumuite mkubwa wetu His Excellency Deputy President aongee na sisi. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini wale wanaweza. Mheshimiwa Silvanus Osoro, mbunge wetu wa hapa South Mugirango, waheshimiwa wengine wote wakiongozwa na deputy governor wetu hapa Kisii, waheshimiwa ma MCS, viongozi wote, wazee, kina mama, vijana, amatubami itomo ya muri. Yamore naende, yansaya na omuya, kinga kichonzi, wala asifiwe, hebu tusalimiane hivi amani watu wa South Mugirango. Basi, mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyakembene. Nipe Nyakembene? Nyakembene. Nimefurahi sana kufika hapa, nimeungana na mjumbe wenu. Mimi naomba wale wako hapa tafadhali ketini chini, kuna watu ikalanza kama inasemekana namna gani, very good, namna hiyo. So mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa mwaliko wa mjumbe wenu. Tulikuwa tumekuja huko Bogichonjo, tukakuja Etago, tumefika hapa, na mimi nataka nimshukuru Osoro kwa kupanga ili tulete bus ya shule ya hapa Nyakembene. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba masomo ya watoto wa Kenya inaendelea kwa taratibu mzuri, ndio tuhakikishe ya kwamba kila mtoto ya Kenya anapata nafasi sawa ya kupata elimu, ndio tujenge msingi wa sawasawa wa maisha ya siku za usoni ya taifa letu kupitia kwa watoto wetu. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka niwaambie yale mwalimu mkuu alisema ya shule hapa tutapanga ili tuyatimize, ndio watoto wenu wapate nafasi nzuri ya kusoma. Mimi nimekuja hapa South Mugirango, nimekuja Kisii mara nyingi, na mimi nataka niwashukuru watu wa South Mugirango kwa kuchagua mjumbe Silvanus Osoro. Huyo mungwana amesimamia watu wa South Mugirango. Kila ofisi ya serikali inajua ya kwamba kuna mwakilishi wa South Mugirango. Mambo ambayo yametendeka hapa kwa muda mfupi mmekuwa na huyu mjumbe wenu ni mambo ya muhimu sana. Kwanza tulikuja na yeye tukaanzisha barabara ile ya kutoka Nyachenge kwenda Tabaka kwenda mpaka Ogembo. Hiyo barabara nilitembea juu yake jana, imekamilika na ilikuwa na shida pale mbeleni. Mimi nataka niseme pongezi sana kwenu. Nilikuja hapa nikaanzisha pia barabara ya Yanzembe kwenda pale Etago na baadaye itaenda mpaka Kenyenya. Nimetembea kwa hiyo barabara leo, hiyo barabara imeshapita pale Etago ikielekea kule Kenyenya. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara tutatengeneza, tutakamilisha, ndio muweze kupata usafiri wa rahisi kama watu wa hapa Kisii. Leo pia nataka niwatangazie ya kwamba hii barabara tulikubaliana na nyinyi, na huyu Osoro alikuja kwa ofisi zetu akasema ile barabara tulitengeneza ikielekea Ogembo ikafika pale Ikoba, tukakubaliana ipite kutoka Ikoba ikuje mpaka Nduru, na hiyo barabara saa hii inaendelea. Nimepitia hiyo barabara leo nikikuja,
na mimi naona contractor anakazana. Mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ikifika pale Riembe tutaibadilisha ifike mpaka hapa Nyakembene na iende mpaka Nyamarambi. Nyenye mnanielewa? Kwa sababu nasikia hapa Nyakembene ndio ilikuwa inasemekana ndio mwisho. Sasa hiyo barabara tutaleta hapa mwisho. Ndio hapa iwache kuwa mwisho. Ndio hapa ianze kuwa mwanzo. Sina namna hiyo. So kutoka pale Riembe itakuja hapa Nyakembene na itaenda mpaka Nyamarambe. Pia tumewawekea mpango ingine ya barabara kutoka Esaka mpaka Moteo Ngoba. Ama inaitwa nini huko? Moteo Ngoba. Sini mna hiyo? Hiyo barabara pia tutajenga na tutaweka lami. Nimeambiwa leo asubuhi pia kuna barabara ingine ya kutoka Nyakeo. Ama inaitwa nini? Nyakeo. Hiyo barabara vile vile tutaweka katika mipango yetu ya mwaka ujao ili tuweze tuwatengenezee. Tunataka kila barabara hapa South Mugirango, kwa sababu mko na jumbe steady, tuweke barabara hizi zote lami ndio biashara, kilimo na mambo yenu yote iweze kutembea kwa njia ya rahisi. Tunakubaliana watu wa hapa South Mugirango? Tuko pamoja. Mambo ya stima tunazidi na kusukuma, kwa sababu tunataka kufikisha stima kila nyumba Kenya. Hapa Kisii tulianza 2013. Watu waliokuwa na stima 2013 walikuwa watu 27,000. Leo nikiongea na nyinyi imetoka 27,000 tumefikisha watu 1,140 ambao tumewaunganishia stima. Na hiyo program bado inaendelea. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunaamini Kenya haitabadilishwa na hadithi. Kenya itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo. Na ndio hiyo tunashirikiana na mjumbe wenu ili tuweze kufikia mahali pale ambapo kila mtu atajivunia kuwa Mkenya. Tunaelewana watu wa South Mugirango? Tuko pamoja. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukienda mbele, huyu mjumbe wenu mheshimiwa Osoro, mimi nataka niwaombe, kwa sababu tumekubaliana tuunde serikali ya mwaka ujao na Osoro. Nyinyi mko tayari? Mtanipatia huyu Osoro tuunde hiyo serikali pamoja? Mtampatia kura ingine tena tano tena? Hebu nione kura ya Osoro, kura ya Osoro pande hiyo. Nataka tukubaliane hivi, watu wa South Mugirango. Sawa sawa? Tumesema lazima tubadilishe priorities ya taifa letu la Kenya. Kwanza tumesema hatutaki siasa ya kugawanyika na chuki na ukabila. Tunataka siasa ya kuunganisha wa Kenya. Wale waliovunja chama ya Jubilee walifikiria ya kwamba watatukosesha nafasi ya kuungana, waturudishe kwa siasa ya chuki na ukabila. Lakini Mungu ametujalia, tumetengeneza UDA, mahali jamii zote za Kenya. Tayari wabunge 150 wameungana kwa UDA, akiwemo Osoro na hawa wabunge wako hapa. Ndio tuunganishe Kenya, tuondoe na tuzike siasa ya chuki na ukabila. Watu wa South Mugirango, mutaungana na sisi katika hiyo safari? Mutaungana na sisi? Hebu nione wale wanasema tunataka umoja. Sawa sawa? So nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Wale wako ngambo ile hawajasikia kwamba tumesema ni UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! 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 UDA!
Tunasema hivyo kwa sababu tunajua kwa umoja watu wakiungana hata Biblia inasema Mungu atahakikisha ya kwamba tumebarikiwa. Ndio tunasema hatutaki kurudi nyuma kwa siasa ya vyama ya kabila hii ama sehemu ile. Tunataka mahali chama ni ya kitaifa na iko na uwezo wa kuunda serikali na iko na uwezo wa kutengeneza sera na mpango na agenda ya kubadilisha mambo ya taifa letu la Kenya. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Sawa sawa? Wale wengine wanasema ya kwamba wanataka tuendelee na mambo ya viongozi. Tunawaambia hapana. Wacha kwanza tuanze na mambo ya wananchi. Wanatuambia ya kwamba mambo ni kubadilisha katiba. Tunawaambia hapana. Mambo kwanza ni kubadilisha uchumi. Wanatuambia tutengeneze mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi. Tunawaambia hapana. Tuko na vijana wengi mamilioni wakiwemo wa South Mugirango wako na certificate, wako na diploma, wako na degree lakini hawana ajira. Wacha kwanza tutengeneze nafasi ya kazi ya watoto wetu wa Kenya. Nyinyi viongozi mungoje ama mnasemaje watu wa South Mugirango? Sio wadosi wangoje? Ngojeni kwanza tutengeneze uchumi ili nafasi ya watoto wetu ipatikane. And that is why we are saying it is going to be business unusual going forward. We must first prioritize the jobs for ordinary citizens, our children, millions of them who have certificates, they have diplomas, they have degrees, they have no opportunity to work in their country. That is the most urgent and most important priority for us. It is not changing the constitution to create positions for leaders. It is changing the economy to create opportunities for jobs for the young people, millions of them, of the Republic of Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa South Mugirango? Nikisema hapa wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Na kila nyumba kuna mtoto amemaliza shule. Kuna mwenye yako na diploma. Kuna mwenye yako na certificate. Lakini leo hawana ajira. Na tumefanya mpaka ikakuwa ni kawaida watoto wetu kuangaika. We must say it must come to an end. There must be a deliberate government plan to create opportunities for jobs for the young people of our nation. Na sio tafadhali. Sijui kama tunaelewana. So tunataka tutembee hiyo barabara na nyinyi watu wa South Mugirango. Mimi nawauliza, mnasema priority ni viongozi ama priority ni wananchi? Wananchi. Eh? Wananchi. Priority ni kubadilisha katiba ama priority ni kubadilisha uchumi? Priority ni vyeo ya viongozi ama priority ni kazi ya vijana? Hapo ni kazi rahisi, nafikiri mmesema wenyewe. Hakuna rocket science, ni rahisi kama wheelbarrow. Haihitaji gear, haihitaji mafuta, haihitaji driving license. Suluhu ya Kenya tutapata kwa njia ya urahisi kama hiyo wheelbarrow tunaona. Tumekubaliana watu wa South Mugirango? Tutatembea pamoja. Na hii jeshi yetu yote hii yote, tuko na vijana wengi hapa, tuko na kina mama wengi. Mimi nataka ni waombe, hasa sisi watu wa hapa South Mugirango na watu wa Kisii County, nataka ni waombe kwa unyenyekevu, vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, na tuweke mikakati ya kuheshimu kila mtu. Nataka tukubali ya kwamba vijana wanaweza kuongoza, kina mama wanaweza kuongoza, wazee wanaweza kuongoza, na tuwache upaguzi. Tunataka kila mtu apate nafasi sawa. Tuko pamoja? Tunakubaliana? Tuko pamoja? Mwisho mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, vijana mko? Sisikii sauti yenu, vijana mko? Wapi sauti ya vijana wa South Mugirango nisikie? Sikizeni marafiki zangu. You are the primary stakeholders of our present and our future.
and you are the people who will install the next government. The opportunity for you to make the decision on what kind of priorities you want in the next government is here. You can only make those choices if you have the power of the vote. There are 6 million young people in Kenya who have that opportunity to make a decision about their present and about their future. But that decision is going to be made by others if you do not have your vote. I am asking every young person, wherever they are, to know how important it is for them to have a voter's card so that they can make a decision about their present and about their future, so that they can choose the priorities of the next administration. We are telling them our priority will be to begin with the jobless young people from the bottom going up. And you can only make that decision if you have a voter's card. Nyinyi mnanisikia? Nasema hivi, kila kijana wa South Mugirango hapa, uamuzi ya vile mambo itaenda mbele, uamuzi ya priorities ya serikali ijayo, wewe utapata nafasi ya kuziamua ukiwa na kadi ya kura na ukienda kupiga kura, ili uweze kuamua priorities ya serikali ijayo, priority ya kukupatia kazi kabla ya kutafutia viongozi vyeo. Hiyo uamuzi utapata nafasi ya kuitekeleza ukiwa na kadi ya kura. Ndio mimi nawauliza vijana wote, tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kadi ya kura, na tunawaambia it is your democratic right, it is your human right to be able to vote in your country, and you have the opportunity to collect a voter's card. Vijana, mtakubaliana twende tuchukue kura? Vijana, tumesikizana? Tunaelewana? Mnajua umuhimu wa kuchukua kura ili muwe na uwezo wa kuamua? Na msipochukua kura, wengine watawaamulia. Na kama wengine watawaamulia, mtajipata mahali ambapo si pazuri. You need to make the decisions yourself. Najua tuko na viongozi wengi ambao wangependa kuzungumza, lakini kwa sababu ya nafasi ya saa, wacha tuachie hapo. Nimesikia mwalimu mkuu wa shule hii amesema mbali na bus mnataka kuanzisha mjengo wa multipurpose hall. Huyo mdosi alisema. Mimi nataka nitakuja siku ingine, lakini kwa sababu nimefika hapa, wewe mwalimu mkuu, nitakupatia 500,000 uende uanzishe hiyo project. Ndio hiyo hapo, hiyo 500,000, enda anzisha hiyo project yako, alafu tutaongea na Osoro vile tutakamilisha hiyo multipurpose hall yako. Sawa sawa, tuko pamoja, tumekubaliana? Mimi najua kuna watu wa boda boda, relax. Sawa sawa, mimi naelewa maneno, na kina mama pia wako. Mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi nataka niseme pongezi kwa kutupokea hapa kwenu. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi kwamba tutapiga kura 2022, tuunde serikali ambayo inajali maslahi ya watu wa chini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! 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 Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mtatusaidia tutembee hii safari safari pamoja. Asante sana. Nyasae abaseseni. Wapi mwalimu ule boss? Nimpatie. Haya, haya. 1 2